Kwanza nachukua fursa hii kwa kuwa nashukuru sana katika hii mashindano ya Qur'ani inayofanyika imefanyika katika Nakuru County, itafanyika Nakuru County, lakini tumeanza na sub county ambapo kwamba leo ilikuwa sub county mbili ya Naivasha sub county na Gilgil sub county, na nashukuru sana watu wamehudhuria na kukudhania watoto ambao kama watasoma hivyo, maana ni mara yao ya kwanza katika mashindano ya Qur'an. Na nafikiri hatutakosa namba mbili ama namba moja ikiwezekana katika safari ya Nakuru ambao kwamba itafanyika tarehe 16 na 10 na 15 na 16 katika mwezi huu. Kwa hivyo ile kitu naomba, sisi hapa Naivasha tuna msikiti karibu minane, kisabu maimayo na msikiti mpaka kuja pande ya tao na Karagita na bibi yote, kwa sababu ni Naivasha. Kwa hivyo napendelea sana pia tuweze kusaidiwa na pia na kaunti yetu, hasa kama MC wetu wa area town na MC wengine wa sehemu zingine, katika mashindano hii tuifanye iwe ni fani sana katika kaunti yetu ya Naivasha. Manake kila kaunti huwa wanafanya zao, isipokuwa mwaka huu ndio na kaunti imejaribu kutoa kitu kama hiyo, na wamejaribu kuanzia sub county. Kwa hivyo naomba tupate pia hamasisho kwa serikali yetu ya kaunti na gavana wetu Susan Askei, Susan Kiheka, manake sisi Waislamu tumempa kura, pia ajaribu kutuunga mkono katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu madrasa zetu ni kufundisha watoto tabia, yaani wawe na tabia nzuri, wawe na heshima, waifuate Qur'ani vile inavyosema. Na inasaidia pia hamasisho kwa watoto kutojiingiza mambo ya uhalifu, kwa mfano mambo kama ya terrorism, mambo ya uhalifu yoyote wasijiingize, mambo ya maandamano, inasaidia vitu kama hivyo. Kwa hivyo naomba sana gavana wetu atuweze kusaidia na ma MC wetu ambao kwa tuko na pia katika national kama mbunge wetu wa Naivasha Bi Jane Kihara pia aweze kusaidia hamasisho kama hiyo. Ni mashindano pia kusoma Qur'ani, ni mzuri vitu kama hiyo. Kwa hivyo mimi napongeza mashindano ya leo na walimu waliokuja wetu wa Nakuru County kufanyia watoto wetu katika hiyo competition ya Qur'ani. Viongozi wa Kiislamu ambao wako kwa serikali tawaeleza vipi? Pia viongozi wa Kiislamu ambao kwamba wako katika serikali wawe mstari ya mbele katika kutoa hali mtu kama hiyo, yaani wafanye sponsor ili tuzawadie wale watoto wanaoshinda, hata wale walioshiriki wazawadiwe, ambao kwamba itahamasisha vijana kabisa. Kwa mfano kama sasa Nakuru katika Naivasha sub county tunataka tunaandaa kitu inaitwa Eid Cup. Hii Eid Cup ni timu itatoka Karagita, timu itatoka hapa town, timu itatoka sehemu zingine kama Imai na watu kukutana hapa katika mashindano, mpaka kio tutashindana katika kung'ang'aniana Eid Cup. Kwa hivyo naomba pia tuweze kusaidiwa na Nakuru kama na kaunti yetu, na pia ma MC wetu wa Naivasha waweze kutusaidia katika jambo hilo, maana ni kuhamasisha vijana, kuhamasisha watoto wetu, yaani badala ukaa idle ile inasumbuaga mtu, ndio mtu anajipata anaingia katika uhalifu mbaya na kufanya jambo mbaya. Watoto ambao wamesoma leo, umepata watoto wangapi ambao utakuwa ukienda nao Nakuru, na ungependa usaidizi kutoka kwa jamii ya Naivasha ili uweze kuwapeleka Nakuru? Nashukuru sana, tumepata watoto katika Naivasha kwa jumla, hasa tunaenda tukio kama team Naivasha, tumepata karibu watoto 10 watakayoshiriki hiyo mashindano ya Qur'ani katika kaunti nzima ya Nakuru, ambao kwamba tutaifanya katika msikiti yetu ya jamii ya Nakuru tarehe 16. Kwa hivyo tunataka morale kwa hawa watoto wetu, hata kama tunatarajia wengi tukakuja na mama moja, mbili, tatu. Kwa hivyo tunataka pia tuhamasi, tupatie morale sisi walimu wa dini ya Kiislamu pia katika jambo kama hilo, ili tuzidi kupata nguvu katika kusaidiana katika njia hii, ili kurekebisha yaani vizazi vyetu, watoto wetu,
vijana wetu na mama wetu tuone vile tunaelekea. Tutakuwa hata na mashindano ya watu wazima. Tutatafuta watu wazima pia wafanye bidii katika kujua hiyo kitabu ya Mwenyezi Mungu. Shukrani sana Imam. Ikiwa kuna jambo pengine ungependa kuzungumzia umma wajue, mwezi huu wa Ramadhani kuna wafungwa, kuna wagonjwa, kuna programs nyingi ama kama mwezi hii wa Ramadhani, naomba sana kwanza tuzidishe dua, maana sisi hii ni nchi yetu, hii nchi ya Kenya ni yetu sote. Ile kitu naomba tuzidishe dua kwanza, nchi yetu ipatikane kitu cha amani na ipatikane pia mvua inyeshe ya kheri, ama kwamba isaidie watu, isaidie watu katika kulima. Na kile kulima kijia after 6 months nchi tarudi vizuri. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema, sisi Waislamu tuchukue nafasi hii, tunaambiwa Ramadhani dua kwa kualika, tuombe Mwenyezi Mungu atupe amani, aunganishe viongozi wetu, yani aunganishe viongozi wetu tuwe kitu kimoja. Maanake ni masikitiko ikiwa maandamano inafanywa, unakuta vitu vyetu vinaharibiwa. Mimi napinga, sipendelee vitu kama hizo. Mimi nataka kila kitu yani amani ni tulivu. Hata ibada ya Ramadhani tufanye na amani, utakuta utafanya ibada yako kiamani. Angalia mfano, ilitokea tu mdudu anaitwa corona, ikawa anashambulia binadamu, ikawa misikiti na makanisa zote zilifungwa, mashule zikafungwa, madarasa zikafungwa, hakuna pale watu wanakimbilia, kibiashara ikaanguka. Je, sisi wanadamu tukiingia katika hii kupoteza amani itakuwa vipi? Na nashukuru Mwenyezi Mungu ametuondolea mambo ya corona, sasa hizi tuko sawa kabisa. Kwa hivyo tunaomba Waislamu wote katika nchi yetu tuombe nchi yetu amani. Ndio tunasemaga katika kila Ijumaa, Rabbi ja'al hadha albalada amina mutma'inna. Ee Mwenyezi Mungu, ipe nchi yetu amani, amani na utulivu. Kila mtu afanye biashara yake, tutengeze nchi. Maana hakuna nchi tunayo ingine tunaweza enda. Mimi ni Mkenya, wewe si Mkenya, wewe ni Mkenya, sisi ni Wakenya. Hii ardhi yetu ya mama yetu ya baba yetu, hakuna pahali tutaondoka. Sisi wenyewe tutatengeneza nchi yetu, ama sisi wenyewe tutaivunja nchi yetu. Lakini naomba tusifikie kuvunja nchi yetu, bali ni kuzidi kuitengeneza. Shukrani. Kuna jambo umebakisha? Jambo nabakisha, nashukuru kwa kijana wewe kwa kuweza kuchukua hii nafasi inshallah na kuiweka katika social media. Ni kazi nzuri unaifanya, na Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda kila la kheri, na sisi sote inshallah tuombeane dua. Amen.